Kuna hii habari ambayo imechapishwa siku hii ya leo katika newspapers hapa nchini Kenya, ikisema kwamba kuna moja kati ya cabinet secretaries wake Rais William Samoei Ruto ambaye amekuwa na utajiri ambao umekuwa ama umewaacha Wakenya wengi wakishangaa ametoa wapi hiyo pesa yote kwa muda mfupi, kwa chini ya miezi tano ambao wamekuwa kwa ofisi, kama vile unaona hapo kwa screen. Lakini sasa haijaweza kusema ni cabinet secretary mgani ambaye anasemekana kwamba amekuwa na utajiri wa muda mfupi, lakini kama vile unaona hapo kwa screen, baada ya Robert Alai ambaye ni MCA wa Nairobi leleshwa kusema kwamba ama kuweza ku react kwa hiyo post, na akasema kwamba ama akaanza na keep watu wengi wamekuwa wakiges kupitia ukurasa wa kijamii wa sana sana Twitter. Watu wengi wameweza kusema kwamba ni Kipchumba Murkomen ndio alikuwa anatajwa kwa hii newspaper ambayo wanasemekana kwamba ni cabinet secretary wa Uhuru wa William Samoei Ruto ambaye amekuwa na utajiri wa muda mfupi. Lakini ningependa kusikia maoni yako hapo chini.